wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe kisha bonyeza alama kengele itakayotokea kwa habari za michezo burudani. Hapa ndio nyumbani. Yes, bwana, siku ya leo ni siku ambayo Dar es Salaam Young Africans wanamchezo zidi ya Rivers United. Mimi na wewe atufahamu ni nani atakwenda kuibuka mshindi katika mchezo huu wa siku ya leo. Mchezo uliweza kupita mabingwa wa kihistoria waliweza kuibuka ushindi wa mabao mawili dakika 90 ambazo zilichezekea pale nchini Nigeria. Bwana, siku ya leo Dar es Salaam Young Africans wao wanakuambia bendera chuma nigoti chuma hawezi kutoka Rivers United kwa Mkapa. Bwana, Fiston Kalala Maili ni mmoja wa wachezaji ambaye alionyesha performance sana sana katika mchezo ule ambao ulichezekea pale chini Nigeria, na siku ya leo bwana Dar es Salaam na Africans wao wanakuambia wanashinda mabao mawili kwenda nyuma. Mimi naweza ningasema naitakia klabu ya Dar es Salaam na Africans shindi mwema, lakini pia tumeona mashabiki wameweza kujitokeza kwa wingi sana sana kuja kutazama mchezo huu wa siku ya leo ambao wanachezekea Mkapa Stadium. Bwana, unaweza kutuandikia sehemu ya comment katika mchezo wa siku ya leo, unaona Dar es Salaam na Africans atashinda mabao mangapi? Kwa kufanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma, nasi tutakuja kupitia sehemu ya comment kushare mawili matatu. Bwana, amenikumbusha to make sure unabonyeza neno ambalo liko chini video hii inasomeka kama subscribe, lakini pia itatokea alama ya kengele utaminya ili kujihakikishia kupata taarifa zetu za kimichezo na burudani pale tutakapo ziweka katika channel pendwa kabisa ya Bongo Extra TZ. Asante sana.